Hii ni taarifa ya habari kutoka CGFM. Msomaji ni Christian Edward. Kwanza ni muhtasari wake. Wazazi na walezi nchini wametakiwa kuwa sehemu ya mapambano ya kurejesha maadili ya Kitanzania ambayo yameonekana kumomonyoka. Wananchi katika halmashauri ya manispaa ya Tabora wamehimizwa kuwa na vyoo bora ili kuepuka magonjwa ya mlipuko. Na katika habari za kimataifa, rais wa mpito wa Mali Kanali Assimi Goita ametoa hakikisho kwa wananchi kuhusu hali ya usalama nchini humo kufuatia ongezeko la mashambulizi ya kigaidi. Habari kamili. Wazazi na walezi nchini wametakiwa kuwa sehemu ya mapambano ya kurejesha maadili ya Kitanzania ambayo yameonekana kumomonyoka. Rai hiyo imetolewa leo na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Paul Makonda wakati wa uzinduzi wa mkakati wa taifa wa kukabiliana na mmomonyoko wa maadili uliofanyika leo jijini Dodoma. Itakuwa ni ngumu sana kupiga vita madawa ya kulevya kama familia haijachukua nafasi yake. Itakuwa ni ngumu mno, ndugu zanguni, kuwapata viongozi bora kama familia haijakaa sehemu yake. Kwa hiyo ni wito wetu kama serikali ya kwamba jukumu walilonalo kila mwananchi ni kuitafakari kwanza familia yake kabla hajanyosha kidole kwa serikali. Kwa sababu serikali haizai, serikali haibebi mimba. Hawa wanatoka kwenye kaya zetu. Awali, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Daktari Dorothy Gwajima amesema watakuwa mstari wa mbele kusukuma kasi ya utekelezaji wa mkakati huo. Kazi ya wizara yangu ya kuratibu mafanikio ya eneo la malezi na makuzi ya watoto wetu wa Tanzania na ustawi wa familia, ambalo liko kwenye instrumenti zangu za kazi nilizopewa na Mheshimiwa Rais, itakuwa nyepesi sana. Aidha, tutaweza kufikia malengo ya dira ya maendeleo ya taifa letu kwa mwaka 2050 inayolenga kujenga jamii yenye nidhamu, maadili mema na rasilimali watu bora kwa maendeleo endelevu. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Paul Makonda amesema kama hakuna maadili katika jamii, maendeleo endelevu hayawezi kupatikana. Wananchi katika halmashauri ya manispaa ya Tabora wamehimizwa kuwa na vyoo bora ili kuepuka magonjwa ya maambukizi. Taarifa yake Florentina Nyambuka inafafanua zaidi. Akizungumza na CGFM, afisa afya manispaa ya Tabora Laurenti Rushekia amesema mtu akijenga choo bora itawashawishi watumiaji kukitumia na kuondokana na kujisaidia vichakani, na hivyo itaepusha magonjwa. Tukiwa na choo bora, ina maana watu kama watajisaidia kwenye choo bora hawataenda vichochoroni, kwa maana wengine wana magonjwa mbalimbali kwa wanapojisaidia maeneo ovyo ovyo, kwa njia moja au nyingine anaweza kuambukiza magonjwa. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na choo bora ili kuwavutia watumiaji na waweze kukitumia. Na namna ya utunzaji, kukifanya choo kiendelee kuwa na mvuto, kwa maana ya kuweza kutumika, kisafishwe kwa maji na sabuni, kisafishwe vizuri ili kiweze kuwa na harufu nzuri. Amesema kuwa choo bora ni kile ambacho kimejengwa kwa kuta imara pamoja na mlango. Kile choo ambacho kimejengwa kwa ukuta imara na kimezekwa, kina paa juu na kina mlango unaoweza ukafunga kwa ndani na kufunguka, na kina sakafu imara kwa maana sakafu ya vigae au ya saruji, na kina maji ya kunawa kwa maana maji tiririka na sabuni. Kikiwa na sifa zote hizo, hiki ndo tunasema ni choo bora. Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Chang'ombe kata ya Malolo manispaa ya Tabora Abdullah Azizi Laga amesema wanashirikiana na viongozi wengine kutoa elimu kuhusu matumizi sahihi ya choo bora. Huwa tunakuwa tuna ziara ya kila mwezi kutembea nyumba kwa nyumba tukiongozana na afisa afya wetu wa kata kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya choo bora. Tunawafikia wakazi wetu kwa kuwaonesha kuna vile vyoo vya sample vile vya kisasa vya plastiki, vile vyoo bora na ambavyo vinawafaa watu wa kawaida kabisa, wana vile vyoo vya kawaida tu vya manyasi marusi. Kwa hiyo tumekuwa tukivitembeza hivyo chini ya afisa afya wetu, na tumekuwa tukihimiza sana kuwa na huduma ya maji tiririka nje pale unapotoka msalani.
Nao baadhi ya wenyeviti wa serikali za vijiji, Abduli Songambele wa kijiji cha Inarawani na Muhamedi Mtunda wa kitongoji cha Inaratuli, wamesema bado wanaendelea kuhamasisha licha ya kuwa bado wananchi hawana mwamko. Hali ya vyoo bora kwenye kijiji changu vipo kwa kweli, tunaendelea navyo, ila bado watu wengi hawajawa navyo. Tunawahamasisha wao na vyoo bora. Kuna wale ambao kidogo uchumi wao uko vizuri, wana vyoo bora, lakini pia tunatamani au tunapenda tuone kila mwananchi awe na choo bora, sababu sasa pia watu wengi shoza maeneo ili kile choo cha kuhamahama kila msimu maeneo yameenda naisha. Kwa mujibu wa afisa afya manispaa ya Tabora, kuanzia mwezi Januari hadi Machi mwaka huu, katika manispaa ya Tabora kaya zenye vyoo vinavyokubalika au bora ni kaya 55,731 sawa na 73% ya kaya zote, huku kaya 20,628 zina vyoo vya asili au vibovu sawa na 27%, na kaya zisizo na vyoo kabisa ni 165 sawa na 0.2%. Miongoni mwa kata ambazo wananchi wake wana changamoto kubwa ya vyoo ni Kabila, Kakola, Ikomwa, Tumbi na Ndevelwa. Florentina Nyambuka, CGFM. Serikali imesema kuwa itaendelea kuwapa mafunzo ya usalama barabarani madereva ili kuepuka vifo visivyo vya lazima, kama ambavyo taarifa yake ya Velusevodius inafafanua zaidi. Kauli hiyo imetolewa bungeni jijini Dodoma na naibu waziri wa uchukuzi David Kienzile alipokuwa akijibu swali la mbunge wa viti maalum mkoa wa Iringa Jasmine Ng'umbi aliyetaka kujua mkakati wa serikali wa kuwapa mafunzo ya usalama barabarani madereva wa vyombo vya moto. Vijana wetu mafunzo tunawapatia yanakuwa yanakidhi teknolojia ya sasa. Ni kweli hata hivi karibuni tumeshuhudia baadhi ya madereva kipelekwa nje ya nchi, teknolojia wanaojifunzia hapa kwetu wakienda huko inakuwa pengine ni changamoto. Na nitumie nafasi hii kutoa maelekezo kwa chuo chetu cha taifa cha usafirishaji ili waendelee kutoa mafunzo ambayo dereva au kijana akipata mafunzo hapa kwetu akienda mahali pengine pote duniani aweze kukompiti. Lakini pia nitoe rai na maombi kwa vyuo vingine na taasisi zingine ambazo wanatoa mafunzo ya namna hiyo ili kuweza kutazama mabadiliko ya teknolojia. Wahitimu na watu hapa waweze kuwa competitive mahali pote tunapoenda duniani. Akiuliza swali la nyongeza, mbunge Jasmine Ng'umbi amesema kuwa lini serikali itakuwa na vitengo kwenye hospitali kwa ajili ya kuwasaidia madereva wenye leseni wanaopata ajali wakiwa kazini. Kumekuwa kuna tatizo kubwa la ajali za bodaboda linalotokana na hawa vijana wetu. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kujua serikali haioni haja ya kutenga dawati maalum au kitengo maalum katika hospitali zetu kuwasaidia hawa vijana wanaopata ajali za bodaboda au wanapata huduma za haraka wanapopata ajali hizi, kwani Mheshimiwa Naibu Spika, hawa vijana vifo vyao vimekuwa ni vingi sana. Naye mbunge wa jimbo la Mlalo mkoani Tanga Rashid Shangazi alitaka kujua utaratibu tofauti na wasasa kwa madereva wanaotaka kuisha leseni zao baada ya muda kuisha kutokana na changamoto zilizopo kwa sasa. Madereva wengi wanapata mafunzo kabla ya kupata leseni, lakini sasa hivi kumekuwa na usumbufu sana kwamba madereva wa magari ya mizigo lakini pia na magari ya abiria wanapokwenda kurenew leseni zao wanalazimika tena kurudi darasani. Sasa nataka kujua serikali haioni kwamba hii taaluma ya udereva ni kama inapata changamoto ya unyanyasaji hasa wakati wanapo renew leseni? Akitolea ufafanuzi maswali hayo, naibu waziri Kienzile amesema kuwa kuna utaratibu maalum wa kuisha leseni kwa mujibu wa sheria za nchi, na kukitokea mabadiliko taarifa hutolewa kwa umma. Sisi kwetu sekta ya uchukuzi tunathibitisha madereva. Tumeweka utaratibu kufuatia ajali nyingi nchini ambapo Watanzania wengi wanakufa bila wakiwa hawana makosa. Tumeamua kufanya utaratibu wa kuthibitisha madereva. Na bunge hili Mheshimiwa Naibu Spika limepitisha sheria sura 413 kifungu cha 5(1)(d) kuhakikisha kwamba LATRA imepewa mamlaka, dereva anarudi anathibitishwa, anafanya mitihani na kisha akithibitishwa anakwenda kufanya kazi yake. Lengo ni kuhakikisha kwamba wale madereva wanakuwa competitive, tunawapima. Kwa mujibu wa tovuti wa Wizara ya Uchukuzi, leseni ni kithibitisho kwa aliyefuzu mafunzo ya kuendesha vyombo vya moto kwa madaraja tofauti na kuthibitishwa na mamlaka za serikali zenye wajibu huo. Velusevodius, CGFM. Wananchi wa eneo la Kibaoni, mtaa wa Kidato B, kata ya Mtendeni, halmashauri ya manispaa ya Tabora, wamelalamikia mwendo kasi wa magari yanayobeba mchanga na kupita katika barabara ya Kibaoni kuelekea malami hayo, wakidai hali hiyo inahatarisha usalama wao. Taarifa kamili na mwanahabari wetu Winfrida
Ngasa. Wananchi hao wamesema kwamba magari hayo yamekuwa yakipita kwa kasi, hali inayowapa hofu wanapotembea au kuvuka barabara, hasa kwa watoto, wazee na wanawake. Majina yanaitwa Salma Yasini. Yaani haya magari yanapokuwa yanapita kwa kasi, pengine mtu ndio umevaa umependeza, yaani ghafla inakutumbulia tu vumbi, unachafuka. Kama mtu anavuka sangine hata likamgonga sababu yanapita kwa kasi. Barabara ya shida. Kweli sisi tunatuasili kama hivyo tukipanda barabara pia barabara hii wanafunzi gari zinapita kwa mwendo mkali. Sasa kuta mtoto labda anavuka jiona gari inampitia. Wameongeza kuwa licha ya kuongeza umakini pindi wanapovuka, lakini hali hiyo imewasababisha wahofia ajali zinazoweza kutokea endapo hatua hazitachukuliwa. Tusaidie wapunguze mwendo kama hivyo, tulikuwa tumeweka mara nyingi hapo, lakini mtu anafika apunguze mwendo anapita. Tunakuta barabara muda mwingi zinatokea ajali. Viongozi kama ni kuwachagua, tunawachagua mtusaidie matatizo haya madogo. Sasa mkishindwa kusaidia matatizo haya madogo, je, makubwa ndio mtatusaidia? Tunaombeni msaada wenu. Kwa upande wake mwenyekiti wa mtaa wa Kidatubi Timoli Lemi amesema tatizo hilo linatambuliwa na uongozi na tayari wameanza kulifanyia kazi kwa kushirikiana na mamlaka husika ili kudhibiti mwendo kasi. Kidatu ni mji unaoendelea kila siku. Kuna watu wanahamia aina mbalimbali, wanatoka kata jirani, wanatoka vijijini, wanajenga miji zao huku. Kwa ni mji ambao unaotanuka, unakuwa na matukio mbalimbali. Kwa sasa tuna barabara yetu hii hasa wanaosemea kama magari yanayokimbia sana, ni kwa sababu serikali inatengeneza TARURA, wanatengenezea mitaro. Sasa madhara ya hayo ndio ni madhara na faida pia, kwa sababu kunapokuwa kuna njia nzuri ndio maana unaona mwendo kasi. Hata tutakapoweka lami mabadiliko tena. Kwa hiyo ni tahadhari na wale madereva, kwa sababu njia yetu sisi inapitisha rasilimali hiyo ya madini ya mchanga, mawe kwa kutokea huko wanakwenda kuvuna kijijini. Kwa hiyo hilo pia tunaongea na madereva kwa ajili ya kuangalia usalama, lakini pia tutaomba TARURA pia tuweze kuweka matuta kwa ajili ya kupunguza mwendo. Naye diwani wa kata Mtendeni Musa Maruf amesema ataendelea kulifuatilia kwa ukaribu suala hilo, akibainisha kuwa hatua zitachukuliwa kuhakikisha usalama wa wananchi. Niseme kwamba nitalifuatilia. Kuanzia kesho nitaanza kulifuatilia. Tutawaita wote wanaobeba michanga. Tutawaita ili tuweze kuzungumza nao, ili hiyo kero sasa iweze kuondoka. Tuweze kubali kero aidha wahatarisha amani kwa wananchi wetu ambao tunaongoza. Hata hivyo, wananchi wa Kibaoni wameiomba serikali kuchukua hatua za haraka kudhibiti mwendo kasi wa magari hayo ili kuepusha ajali na kulinda maisha yao. Winifred Ngasa, CGFM. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka CGFM Radio, na sasa ni wasaa wa biashara na uchumi. Wanawake mkoani Tabora wametakiwa kuwa makini na kuzingatia masharti ya mkopo husika kwa kujua riba yake pindi wanapotaka kukopa ili kujiepusha na mikopo umiza. Mwanahabari wetu Nyamizi Mdaki ana taarifa kamili. Wakili wa serikali kutoka Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania, Richard Mdee, ameiambia CGFM kwamba mwanamke anapokwenda kukopa anapaswa kujiridhisha na mambo mbalimbali ikiwemo riba pamoja na dhamana inayowekwa. Anajua riba ya mkopo husika. Huu mkopo una riba asilimia ngapi? Na hii riba inalipwa kwa namna gani? Kwa sababu sheria inataka kadiri ya deni linavyoshuka, deni liendane na riba husika. Kama ni 25%, deni likibaki milioni 7 na wewe ulichukua milioni 10, unalipa 25% ya milioni 7, sio ya milioni 10 tena. Lakini pia kitu kingine ambacho mkopaji anatakiwa azingatie, scheduling ya kurudisha ule mkopo. Muda wa kumaliza mkopo, anatakiwa ajue muda, kama ni mwaka mmoja, anarejesha kwa awamu ngapi. Baadhi ya wanawake, Salma Ramadhani na Hadija Saidi, wamesema kwamba licha ya kutofahamu sheria zinazowalinda dhidi ya mikopo umiza, lakini wanalazimika kukopa kutokana na mahitaji yao ya lazima. Nakopa tu, yani ni shida tu. Sasa unakuta kama ni pesa ndogo unachukua, unapewa riba kubwa. Alafu usitoshe bado unalipa kwa kila siku. Bado pesa hiyo unaochukua ni ndogo, bado wanakata makato yao menyewe. Mimi sijai kukopa. Hapana, sheria za mikopo sizifahamu. Bado sijajaribu. Hizo sheria sijazifahamu bado. Wanakopa, unakuta sangine mtu anapata shida, imemzidi kiwango, sasa hana jinsi. Unaona kuna mwingine saizi hapo unaweza kumfuata haraka kumwambia naomba 10,000. Anakuambia hana. Mpaka nikupe hiyo 10,000, lete nguo, lete hiki, ndo anakupa. Tayari hiyo ni mkopo umiza.
Elizabeth Katenga amewashauri wenzake kutengeneza vikundi vya vikoba ili kujiepusha na mikopo umiza kwa sababu hata sheria zake hawazifahamu. Masuala ya kuwa tunaenda kukopa kwa kwenye vibanda umiza kama tukiweka vikundi kama hivi. Mikopo umiza ina madhara. Madhara yake, maana ukikopa leo, kesho wenyewe jioni wanataka rejesho. Haijalishi ile hela umeizungusha au hujazungusha. Wenyewe jioni wanataka rejesho. Wala hawataki kujua kusema kwamba leo umepata faida au hujapata faida. Wanachotaka wenyewe nini? Hela yao. Unajikuta mtu hata siku yenyewe labda unaumwa hujatoka, unachukua ile hela ya mtaji ili mradi upeleke kule. Alafu unajikuta ndio hivyo mtaji ulikuwa nao unashuka hatimaye unafilisika moja kwa moja kupitia mikopo ya vibanda umiza tuseme. Naye mwenyekiti wa kitongoji cha Itetemia katika halmashauri ya manispaa ya Tabora, Joel Baruti, amesema kwamba huwa wanawashauri wanawake kujiunga kwenye vikundi ili wapate mkopo wa halmashauri na kuepukana na mikopo umiza. Kuhusu sheria za mikopo, hii mikopo umiza wanasema au kausha damu, baadhi ya wananchi wanafahamu lakini baadhi wanakuwa hawafahamu. Kwa hiyo sisi tunapokaa nao tunajaribu kuwaelimisha tu kuendelea kuzijua sheria hizo za kuhusiana na hiyo mikopo umiza. Wakili Mdee amesema kwamba mikopo inasimamiwa na sheria ya benki, sheria ya mikataba, sheria ya Benki Kuu ya Tanzania na sheria inayosimamia taasisi ndogondogo za fedha ambazo zinamlinda mlaji asipate changamoto yoyote. Nyamizi Mdaki, CGFM. Zifuatazo ni habari za kimataifa. Kwa habari hizo za kimataifa tujiunge na mwanahabari wetu Stefania Lyson. Tuanzie nchini Afrika ya Kusini. Wahamiaji wa Kiafrika katika mji mkuu wa Afrika Kusini Pretoria wameshauriwa kuchukua tahadhari wakati wa maandamano ya kupinga uhamiaji haramu, huku kukiwa na hofu ya mashambulizi ya chuki dhidi ya wageni. Ghana imeshauri raia wake kufunga biashara na kudhibiti shughuli zao za umma, huku mkuu wa muungano wa Nigeria nchini Afrika Kusini akiwaomba wanachama wake kusalia nyumbani. Maandamano mengine yanatarajiwa kufanyika leo Jumatano mjini Johannesburg. Akilaani mashambulizi dhidi ya wageni, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alitumia hotuba yake ya siku ya uhuru siku ya Jumatatu katika kuadhimisha uchaguzi wa kwanza wa kidemokrasia nchini humo mwaka 1994, kuikumbusha nchi yake deni lao kwa mataifa mengine barani humo katika kuunga mkono mapambano yao dhidi ya mfumo wa ubaguzi wa rangi. Siku ya Jumanne, mamia ya watu walijitokeza katika mitaa ya Pretoria kushiriki maandamano yaliyoandaliwa kupinga uhamiaji kuelekea majengo ya muungano, makao rasmi ya serikali. Tuelekee nchini Mali ambako rais wa mpito wa nchi hiyo Kanali Assimi Goita ametoa hakikisho kwa wananchi kuhusu hali ya usalama nchini humo kufuatia ongezeko la mashambulizi ya kigaidi katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Akizungumza kupitia hotuba maalum kwa taifa, Goita amesema serikali yake imechukua hatua madhubuti kuimarisha ulinzi na kuhakikisha usalama wa raia pamoja na mali zao, ambapo amesisitiza kuwa vikosi vya ulinzi na usalama vinaendelea na operesheni dhidi ya makundi yenye silaha yanayohusishwa na ugaidi. Ninapozungumza nanyi hivi sasa, hatua za kiusalama zimeimarishwa, hali imedhibitiwa na operesheni za kusafisha maeneo pamoja na doria za kiusalama bado zinaendelea. Ningependa pia kutambua ubora wa ushirikiano uliopo kati yetu na mshirika wetu wa kimkakati, hususan shirikisho la Urusi. Kauli hiyo ya kiongozi huyo imekuja baada ya mashambulizi ya hivi karibuni yaliyoripotiwa kusababisha vifo na uharibifu wa mali, hasa katika maeneo ya kaskazini na katikati mwa Mali. Mashambulizi hayo yanahusishwa na makundi yenye uhusiano na mtandao wa kigaidi wa Al-Qaeda pamoja na dola la Kiislamu. Goita ameeleza kuwa serikali yake inafanya kazi kwa ukaribu na washirika wa kikanda kuhakikisha kuwa vitendo vya kigaidi vinakomeshwa pamoja na kuwataka wananchi kushirikiana na vyombo vya dola kwa kutoa taarifa za kiusalama zitakazosaidia kudhibiti vitisho hivyo. Na hatimaye ni taarifa kutoka Korea Kaskazini. Rais Kim Jong-un amewapongeza wanajeshi wa nchi hiyo waliojitoa muhanga kwa kujilipua wakati wakiipigania Urusi dhidi ya Ukraine na kuthibitisha sera inayoshukiwa kwa muda mrefu kwenye uwanja wa vita. Katika hotuba yake wiki hii, kiongozi huyo wa Korea Kaskazini alisema wale ambao waliamua kujilipua bila kusita walijitoa muhanga ili kulinda heshima kubwa ya nchi yao
ni mashujaa. Korea Kusini inakadiria kuwa takriban raia 1500 wa Korea Kaskazini wametumwa kuisaidia Urusi kurejesha sehemu za magharibi mwa Kursk na zaidi ya watu 6000 wameuawa kufikia sasa. Pyongyang na Moscow hazijathibitisha idadi ya vifo. Mashirika ya kijasusi na walioasi wamesema wanajeshi hao walikuwa chini ya amri ya Pyongyang kujiua badala ya kuchukuliwa mateka na Ukraine. Vyombo vya habari vya serikali KCNA vimeripoti kuwa Kim alisema hayo mjini Pyongyang alipokuwa akizindua sanamu ya kumbukumbu ya wanajeshi waliofariki. Waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belsov na spika wa bunge la Urusi Vyacheslav Volodin ni miongoni mwa waliohudhuria hafla hiyo. Mapema mwaka huu, shirika la utangazaji la Korea Kusini MBC lilirusha hewani kipindi kilichowaangazia wafungwa wawili wa kivita wa Korea Kaskazini nchini Ukraine. Mmoja wao alisema kwamba anajuta kwa nini hakujitoa uhai. Stefania Lyson, CGFM. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, sikiliza tena muhtasari wake. Wazazi na walezi nchini wametakiwa kuwa sehemu ya mapambano ya kurejesha maadili ya Kitanzania ambayo yameonekana kumomonyoka. Wananchi katika halmashauri ya manispaa Tabora wamehimizwa kuwa na vyoo bora ili kuepuka magonjwa ya maambukizi. Na katika habari za kimataifa, rais wa mpito wa Mali Kanali Assimi Goita ametoa hakikisho kwa wananchi kuhusu zama kupitia YouTube channel